Tangia ilivyobishwa hodi, msimamizi wa James wa ndoa aligundua kwamba kuna tatizo. Alivyotoka kutizama ni nani, akagundua ni kijana wake ambaye alimsimamia ndoa yake. Akiwa mwenye uso wa hasira na ghadhabu, alimuuliza James, kaka, hivi utafanya nini pale utakapogundua kwamba kuna mwanaume anayewasiliana na mke wako kwa siri? Msimamizi wa ndoa alitambua kwamba hakuna jambo lingine linaloweza kumfanya atulie bila kujibu swali lake. Naye alimwambia hivi, kumbuka mambo haya muhimu. Kwanza kabisa, mke wako ndiye aliyefungua mlango. Wanaume hawajaribu nafasi bila kuona dalili ya kukaribishwa. Kama mwanaume alipata ujasiri wa kumtumia ujumbe, ni kwa sababu alihisi kuna nafasi. Mlango haujifungui wenyewe, hufunguliwa. Mara nyingi umakini anaopewa mtu mwingine huwa kama ruhusa isiyosemwa kwa maneno. Jambo la pili, ukimya wake ni jibu. Kama mke wako hakukatisha mawasiliano wala kukuambia wewe mume wake ukweli wa jambo hilo, huo sio mkanganyiko. Hapo kuna kufurahia hali hiyo na kuacha chaguo jingine liendelee kuwepo. Lakini kumbuka, kila chaguo lina gharama yake. Jambo la tatu ni kuficha. Kuficha ni usaliti wa kihisia, kama kufuta ujumbe, kuficha mazungumzo, kuweka simu ikiwa imegeuzwa chini, au kubadilisha neno la siri kwa ghafla. Watu hawafichi vitu visivyo na maana, huficha kile wanachojua kitawafichua. Kama ingekuwa ni jambo la kawaida tu, lingeachwa wazi bila hofu. Jambo la nne ni endapo mke wako ataanza kutetea hali hiyo ya mawasiliano. Endapo akianza kumtetea yule aliyemtumia ujumbe, fahamu kuwa tayari umekwisha kumpoteza. Utamsikia akikwambia hivi, bana si jambo kubwa, una wivu usio na sababu, ama una overreact. Kumbuka, hayo sio maneno ya kukutuliza, huo ni ulinzi. Analinda uhusiano wake na yeye badala ya kulinda uhusiano wako wewe na yeye. Na jambo la tano ni msimamo wako unaoweka mipaka. Hushindani kwa nafasi ambayo ni yako, hufanyi majaribio ili kuthibitisha thamani yako. Kama atalinda uhusiano wenu, basi imani itaendelea kukua na mtakuwa na mazungumzo ya kifamilia. Lakini James, mwisho wa yote, mimi ni msimamizi wako wa kiroho. Ni lazima nikushauri kilicho chema, kwa sababu wakati mwingine matatizo ya mapenzi hayahitaji kelele nyingi. Yanahitaji moyo wa kusikiliza, hekima ya kuzungumza na ujasiri wa kukabiliana na ukweli. James, umenielewa? Kwa hiyo nifanye nini sasa? Naitwa Isaac Mwacha. Nikutakia siku njema, tafakari njema, panapo majaliwa.